Assalamu aleikum, karibuni Mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya bajia za viazi ama kwa jina lingine MARU bajia. Ni rahisi sana kutengeneza na haichukui muda. I hope mtajaribu hii recipe. Please ukijaribu waweza kunitumia Instagram yangu, nitafurahi sana kuona feedback zenu. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia like hii video, share na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Comment hapo chini na ni follow Instagram Mapishi rahisi. Pia niko na Facebook page, waweza ukaenda kwa like. Najiita pia Mapishi rahisi. Ili kutengeneza recipe yetu utahitaji viazi 5 ya size ya medium. Katakata viazi vako kama unavyoona kwenye video. Hakikisha kuwa haukatikati nene sana na wala nyembamba sana. Na hii ndio size ambayo nimekata viazi vangu, sio nene sana na sio nyembamba sana. Weka viazi vako kwenye bakuli, alafu weka dania. Nimetumia kama handful ya dania. Kisha ninaweka kijiko kimoja kidogo kitunguu saumu, pilipili ya kuwasha kiasi yako utatia, na nusu kijiko kidogo manjano. Kisha ninaweka pia na juisi ya ndimu moja na chumvi kiasi. Alafu ninaweka kijiko kimoja kikubwa corn flour na nusu kikombe unga wa dengu na ninachanganya vizuri. Kama hauna corn flour sio lazima kutumia. Baada ya kuchanganya ninaweka tena robo kikombe ya corn flour, ya unga wa dengu na robo kikombe ya maji. Na ninachanganya vizuri kama unavyoona kwenye video. Baada ya kuchanganya nimeweka mchanganyiko wangu dakika 15, kisha ndo nikaanza kuzichoma. Na sasa baada ya dakika 15 nimeweka mafuta yangu kwenye moto. Ikishapata moto naanza kuchoma bajia zangu za viazi. Na moto unatakikana uwe wa medium. Utatia moja moja kwenye mafuta kama unavyoona kwenye video. Kisha ninakoroga mara kwa mara ili ive vizuri. Na sasa bajia zangu ziko tayari, ninatoa kwenye mafuta na ninaweka kwenye sahani ambayo nimekelea tishu. Nitaendelea kuchoma hivi viazi vangu mpaka nimalize vote. Na bajia zangu za viazi ziko tayari kama mnavyoona. Ni nzuri sana na rahisi sana kutengeneza na pia ni tamu sana. I hope umependa hii recipe. Kama umependa, please usisahau kulike hii video, kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika, pia kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.